kale kubanga mugoberera kanze Salina Sif ndi ne mutebi mahadi leba kulu agambi Katumba John asinga Bob Wine mpisa agenze kuchimenya menya natugamba nti Katumba John tamenya mateeka kyekisooka simuzi wa misango kya kubiri wabamugamba kyayogera kyabamugambi akiwuliriza nebidala nebidala naye Bob Wine babga toyita wano aita wano bamugamba tokunganya bantu abakunganya tokola kino kyatuse n'omuyisa bukakiika akakulira ebyokulonda isi bamuyise asobola okubaako byatebya oba banyonyolegali lwaki amenya amateeka agabateekebwako egugobererwa abali mu campaigns n'ebirala bingi nnyo ye kwegamba agenza okuwumbawumba bwati n'agamba nti omuvubuka ono Katumba asinga Bob Wine empisa Bob Wine talina mpisa bulungi bekulabikalota Bob Wine wakibakaba Peace Square when I dream youth nyawe naita eat you never come go akatempara temptation za bakuru myaka bakamanya people were 25 nokuda wakuru yali hit bio kakabili msawa kwa sababu news school board bamanya naye kamili gambe yo ndota gwe ndia gwe never come go bebe ko ne Bob Wine nande Bob Wine ni zero zanti alota bebe ko awe kati ya mari bebe ko ya alota Bob Wine ndako ta museme kare bebe ko bocha alota wazi Oye ni bebe kuru ye wali ya ni bebe Bob Wine alota Bobby by the way ye baka Bobby tanya nizo kuba mubanga line lise siuliranga ko speech ya bebe kuru ngate muri kigambo Bob Wine yes. Mu myaka egisenga esatu kwena bwacha bwenyo jambi okufuzi echafu ka kizibu so gwalo tawuli kimune ne watasala kukumuteka sababu samu ya mfikisi na mumbozi ze Sasa njikidewe sila vya watu wakasembe wake ya wani kakali ya testi. Agama hita ya gala Ferguson wa mungu nina. Kuchisawe mbako ya wazungu. Ninga atipe mbako kwa mpia wa gani umuna uya mune wa ini. Mwachi tiga inga atipe ya gala. Sasa ya chaichi amu tama. Yaga agatuko mwa gala nga kitha nti asa mchasa kwa mga vikopu. Nga hiyo kocha ni ya wakizi tiba amanya. Nikama unavia kufagaso ni mutima kwa hangi. Niwa inaisi mwagali ya kutu dala. Mwemulaba mpuri la mubi. Kasoni bebugu yu wagena kukakana. Kwa ya, bebugu yunga waze muku wa kalulu. Nyeida na wa mkubi ya kalulu. Bebugu ni nevu watijia yu kukati. Bebugu mpozi nga yungide vya ufuzi na damwe na alemu. Naba mwe vya alemu. Waezo kumachinga standards. Nibu ni watu wangu de kalulu. Nga yidi dovu opposition mu Uganda. Singa Uganda iti wa mwafilika. Ila wali kiasa pati kuku. Kasoni na kulugenda kuchia. Bebugu wa kulecha venga. Agari usaja sija mina kwa uzibu. Kwa nwe tuwa sisi cha akula achi. Sija msobola. Kupamuli chimucha ayogira. Katumba msaji usaga. Saka mtateka Katumba mpeti kutuwa Uganda. Wawo na matubalala. Ayu na ya mwenye ingi. Na choga alimazina. Saja afi mtofi. Mtote cha mina kwa mutawana. Saka la kutika ukuraji wakati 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 Tutumunyi waji yapa. Yoko ya Katemba we. Ya saka mtu asemeza Katumba. Na poeti kiswa wabesi jebani. Sasa limu bintu bivira ranyo. Wadetuza gato. Ilasi siwa beti nitasawa kuangula kalulu. Uvochi tegeza. Kwa chisiwa limu gumu. Atenga chila nindo oza mba na Uganda sechi labi Katumba. Kwa na limu manji kuntege ya na Uganda ame tugu ya social media. Majamu funa kubo cha Uganda ya zebati ya kalulu. Na yeti tutuwa chilimu ya dinomu ninoku. Ata mba mwagade wagesi. Ya ata flofuji supporti ya anja ulo. Kivaka asaka kufajo ni ya Katumba kububi wa ini. Ya, ni yawe kwa ni gundi jinabye konga agama nti bebe kuru mwe abamu obudde ni mulo zanti vya ugera vidimu ama kuru mwe abamu loze zanti achari relevant mu society na yesi inga mwa nyanti vya ugera temuli just ya ugera bugezi na hii alibada akura nasi kati chukula bebe kuru relevant chukati game chagula nye kusaidie tiniwabila kupeji na tika kechi indu Uja sanga message apu komenti lukumi ya zimuvuma. Mabacha lile bandi. Tehi time ya TV mwadevu neteli radio. Wawula bandu bagende kukukuchi. Walo kotiji ya koze. Chino sija kukuvunu na chia date geza na yo soo kunya ambako. Na yo china chukule minga tuchileka. Ya gambi kukucharu cha mwe. Tuwe wanga komu laru. Mani ya gambi. Tikuari. Tuna yole osa za kocha mani. Wana yaba kachiko wecha, nga batu debate sa koyo mlalunti banaye, tukoze tucha, tumukule leche. Sima ni wana yada atakezae? Ani bebe kuru? Bob Wine, nga ya kwa la statement ye.
Nga kuchia wicha mtuwa wa mkumula runti kwa hali. Walosa nze kochi ya mani, wa defense, waka chio kecharo. Obanga wuku ye uruchiko ye tuwane, omulero tumukole ndichi, tukoze tutia. Wato chila wangako, katisima ichi adageza wako kutegeza. Anyway, chuko cha mbuna, zishemu sana kwa this is the brother. Wadeya ugile vili negative wabichi. Ndiye kwa mwenji wa relationship ya wade ofi jiruta manyi. Neki ya sababu wani kwa hali. Chiva, sicha mkuku ipenga mtunga bebe kuhu. Obla ngate cheso confirminga te TV gafuna batuko jira banga teja kwa bebe kulu mukisa ngimazema tu na gaba dynamics yofuzi mikanda byacho tribe professor tubarabye tribe abama suti banji batufubiza mpeo boshi te nakati omuntu yedajja naso ne shekima na ICBA wabo ninga yazi before shekima na nga ogenda kata ke yofuzi katandikate ne yeyo musaje ali batambula ku TV zona mu Uganda abira kusalamu dabya ruddawa Watch the game. TV offers the Yachuka. That's why it was a Kokwesika. It was anti-Vavitagera. No more trading that down. So, I don't have a big cool. Foundation here, Yazimba Vantunga, Sijakumania Mania. Near us go to Iwa. Matragantica, the offers the same as some people. Mother Kuranga Mugovi.